Kujeni hapa. Can you come? Can you run? I won't be no problem. Kujeni hapa. Nyinyi mnafanya nini kwa football na nyinyi? Nyinyi ni watu ya nyinyi mtaenda mbio, umesikia? Wale mimi nacheza. Ah, nyinyi mtaenda mbio. Ama player. Ama walking race. Niko nawaambia nyinyi talanta yenu haiko kwa mpira. Ama foot player. Mtu akimbia, umesikia? Mimi ni player. Wewe wewe unafanya walking race. Haya, wewe utaenda walking race? Mimi ni player madam. Mimi ni player. I don't. Rwanda. Wewe, hebu kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Mimi ni player. Ingia piga magoti. Fundi amesema mwalimu. This one. Mambo ya madam inatokea wapi? I'm trying to shape your future. Ninakwambia wewe huwezi kucheza mpira. Mweke chini. Wewe unaweza mbio. Aende chini mwalimu. Unaniambia wewe ni player ya mademu? Kama umeweka mambo ya mademu kwa akili yako wewe vita hakuna. Shave is not like that mwalimu. Soma. Tunacheza na mademu. Soma utapata bibi university, umesikia? Tunacheza na mademu kwa uwanja. Kama kitu kama ya demu wewe. Mwalimu demu. Sasa mnanielewa? Wewe utakimbia mita 100, umesikia? Wewe utakimbia walking race. Wewe utakimbia round 12. Umesikia? Sisi mkaleba. Tukutane kabretwa. Sisi mkaleba bwana. Friday. Sisi mkaleba. Bora unweke ringi. Nani alisema watu wakaleba peke yake ndio wanakimbia? Unajua mwalimu yeye. Wewe uone Waluya siku hizi wako wanatoka mbio sana. Mimi si mkimbizi. Mwalimu mimi siwezi kimbia. Nani alifunza? Na wewe nani alifunza mambo ya ukabila? Nani alifunza ukabila? Sisi mkabila nimesema wako na hiyo talanta ya kukimbia. Amaruka mambo ya mademu. Na wewe wewe ni cross. You no. You are fighting in front of the teacher. Ah mwalimu ni joke. Ha? Joke. Sasa tumekubaliana umesikia? Yes. Nyinyi mwezi mpira. Unasikia? Amwezi mpira. Ulienda kushindana nyasi last year mkapika mamizi huko mkapika. Huko mkati wa ipisi. Tumeche. Niende walking race. Na mimi sibiku tweke tweke. Sibiku tweke tweke. Lakini wewe, wewe sasa tunataka ni gani wewe? Mimi. Wewe ni mdia. Ama wewe utakuwa kwa enda, utakuwa kwa nini? Kwa jikoni ya kukula. Utakuwa kwa chiari. Ah, huyu atakuwa kwa chiari. Ah, mapishana ya kukula. Haya, muende kidogo tu nione round kidogo. Muende namna hii. Mwanze warm up. Unasikia? Mwanze tu warm up bwana. Oh. Ya nini niambie? Sio mtraining you. Si mwanze tu warm up kidogo. Sasa tutaanza aje mbio na ujasema hiyo. Yaani mimi niambie niende jikoni na tena niambie niende warm up. Let's go. Wewe kuja tu. I'm going to go to the house. Sawa, sawa.